usually. Baba magena wendo nyondo wendo ni uyo idhagalele ya goro. Iko wakati inaonekana kama sisi tuko na vita na makanisa. Sisi tunaambia makanisa kazi yao ni kuhubiria watu waende mbinguni na wabatize. Na sisi kazi yetu ndio hii moja ya utamaduni. Na tunajua mzee Kenyatta alikuwa anatuambia ukikosa utamaduni unakuwa mtumwa kwa sababu unafuata utamaduni ya watu wengine. Na mimi nimesema hapa tumeanza kuona hiyo utamaduni hata kama ni hiyo ya dini. Tunaambiwa mzee kama mimi nikiwa na bibibiri siwezi kwenda kanisani. Lakini wakubwa hiyo kanisa huko Ulaya wamesema wanaume wanaanza kuona na wanaume wengine, wanawake wana sasa sijui tunafuata desturi na gani. Kwa hivyo sisi tukiwa wazee tumekataa na tutaanza kutahirisha vijana yetu na kuwafuata na kuwafundisha tabia mzuri.